mtoto wa pili na wa mwisho wa Grace Mapunda. Wow. Hongera kwa kuwa mtoto wa superstar. Shukrani, asante. Una ndoto sana na wewe za kuja kuwa superstar? I am already, mimi ni superstar tayari. Bado tu kile kibali baba atie tiki wa mbinguni basi, ila I am superstar. Wow. Superstar wako upo kwenye kategori ipi? Unaigiza, unaimba, ni stylish, vitu kama hivyo? Mimi ni mwigizaji, nimefuata kipaji cha mama. Wow. Kipi ambacho kilikushawishi kwa mama ukaamua ufuate kipaji cha mama? Mwanzoni nilikuwa sipendi, lakini ilitokea tu nikajikuta kwamba nimefanya. Kwa nini ulikuwa upendi afu umejikuta umefanya? Sijui, yani ilitokea tu nilikuwa sipendagi kuigiza, lakini mwisho wa siku. Unaona natamani kuuza sura onekane. Ah, wow. Yeah. Sio kuuza sura amna. Ilitokea tu nilikuwa sipendi, lakini baadaye kadri siku inavyozidi kwenda nikajikuta kwamba napenda. Hadi sasa umecheza movie ngapi? Nimecheza movie kama 5 na nimecheza series ya Sarafu ambayo msimu wake wa pili umeisha, msimu wa 3 unaanza. Kwa hiyo una jambo gani la kuambia wanaruvuma wa ndugu zako nyumbani? Maneno gani mazuri ambayo unaweza kuambia? Kwanza huku ni kwetu. Na tumeamua kurudi nyumbani kuja kufurahia na wenzetu wa nyumbani, to enjoy, to have fun, basi hicho ndio kikubwa. Kuna kitu nimesikia katika nyepe nyepe kwamba Madam Grace amerudi nyumbani Songea Ruvuma Tanzania kwa ajili ya kutangaza nia. Imekaaje hii? Kutangaza nia? Yeah. Hapana. Au unaogopa wajumbe? Hapana, haipo. Nini? Haipo. Ipoje sasa? Nimesikia kwamba anataka kuchukua fomu ya ubunge. Hapana, haipo, uongo. Na leo kwenye udiwani nikasikia kama ameenda. No, ana hizo ndoto. Au anasubiri viti maalum Jumatatu? Hataki, hamna. Usiniambie. Hawezi hivyo vitu. Neno gani ambalo unaweza kuambia wale watu ambao wanatamani na wao waje kuwa masuperstar kama Madam Grace au kama wewe mwenyewe? Njia zipi wapite au nini wafanye? Oh. Niseme tu labda juhudi, nia na kumtanguliza Mungu ndio vitu pekee ambavyo vinaweza vikafanya hicho kitu kikawezekanika. Vipi kuhusu kiki? Yani unaamini mafanikio yako na kiki yanahusiana? Siamini kwa sababu sisi mama yetu ana kiki, mbona ni sta mkubwa. Mama ni mama, wewe ni wewe. Hapana, hata mimi pia, hata sisi kwetu tunaona tuna utaratibu wa masuala ya kiki. Siamini katika kiki, yani hatuamini kwenye kiki. Lakini unaamini siku moja utafanya kiki? Siwezi, yani sijai kuwaza. Kabisa. Hivyo tu wanakaa wanawaza kwamba nifanye kiki. Sijui. Vipi unampango gani kuinua sanaa ya Songea Ruvuma Tanzania? Sababu tunaamini nyumbani kwetu kuna vipaji vingi na wengi wanatamani kuja kuwa masuperstar kama nyinyi ambavyo tayari mmeshatangulia. Mna mikakati gipi? Tulishasema tangu kwenye interview tulijua kama juzi. So nilisema kile ambacho nataka kukifanya ni kwanza kuinua haya makundi madogo madogo ambayo yako huku, kwa sababu wao pia wanamtazamia pengine labda mama kwa namna moja ama nyingine. So sisi tutajitahidi, watu wakituhitaji, kama labda wakimhitaji hata mama kama sio anataka kufanya movie sio nini, watu cheki tu na tutakuja tutafanya bure, kwa sababu tunachokitaka ni kuinua pia mkoa wetu wa Ruvuma. Hiyo mpaka wao wacheki wao, nyie kama nyie hamna mikakati ambayo kusema? Tayari tuna vikundi vitatu tumevitafuta huku na tushapanga nao mikakati, hicho kila kitu kiko under control. Wao wajiandae tukuruka. Yes, hilo haina shida. Mimi niwatakie kila na lenye heli kwenu muweze kulifanikisha. Shukrani sana. Basi nisikucheleweshe, waendelee kwenda kula bata ndani ya usiku maalum kabisa, usiku.